tukiangalia pale Ruto aliweza kubomoa, kuna fununu Ruto alibomoa pasta ya Bishop Margaret Wanjiru, na wengine wanasema Margaret Wanjiru hakubomolewa kanisa, aliweza kutukutishwa akaingia baridi ndivyo akaweza kulia. Wewe kama mwanamume ambaye ulizaliwa na mama, ni nini ambayo ungeweza tilia kwa hayo jambo ambayo yalifanyika? Okay, kulingana na venye Ruto alifanyia Margaret, hiyo kabisa sio haki, kwa kuwa pia alizaliwa na ule ule mama, na ile uongozi yenye sahi yenye Ruto ako ndani alitoka pale kama pasta pia yeye. Mbona sahi ameanza vita baina ya kanisa za Mwenyezi Mungu? Unaona, Margaret ni mtu alikuwa anajulikana kwa serikali, alikuwa na ile kanisa 15 years ago. Leo hii imekuwaje ni ya Kenya Railway? Kwani ile wakati akikomboa pale si ilikuwa inajulikana pale alikomboleshwa na Kenya Railway? Kwani Kenya Railway sasa ndio imepata nguvu ya kuwa imeona mali yao inapotea? Tuache kudanganywa na tuache kupombazwa. Mimi naweza sema sahi kanisa sahi, kanisa haina maana yote. Kanisa imekuwa kama ba sahi. Hata ba sahi at least walevi wanajua kujikontrol kuliko ba. Mimi lakini naweza sema Ruto amefail, na amefail sana, na aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kabla hajaomba raia wa Kenya. Yeah.